ati sisi ndo tuko. Wewe na nani? Wewe na nani Jemo? Watu wako na pesa huko nje. Kumbafu. Wacha ndipo ukisema ati CX makes you glow. Judy, it makes you glow if your man is eating healthy. Sisi maspamo za jaba na konyagi. Jua mpendi ukweli. Kumbafu. Unapata dema natuambia, Diani or Masai Mara for my birthday. Alafu wana blackout kwa bedsitter ya Karis Ruaka. Social media is what mislead. Mimi tukimit the first time alafu niongelesha kizungu the whole time. Hatuta wai onana tena. Utafanya maisha yangu ikuwe ngumu wewe. Ndo uniintroduce kwa mabeshte zako, waanze kuniambia, it was a pleasure to meet you. Niko tu hapo, it was pleasurable. It was the pleasure of you. You pleasured me. Woo! Sitaki, we will never meet again.